Hello na karibu tena katika channel yako pendwa kabisa ya Unique Library. Kwa jina naitwa Mdundu wa Mike, na safari hii tunakwenda kumalizia series yetu ambayo tulianza, ambayo ilikuwa ni kufanya mixing ya wimbo wa Bongo Flava ambao umeimbwa na Chris Mwana na wimbo unaitwa Tunacheka. Sasa tunakwenda katika hatua ya mwisho ambayo ni mastering, kwa sababu katika tutorial ambayo ilipita tuliishia kwenye kuexport project yetu ambayo tulishaifanyia mixing. Lakini kabla hatujaendelea, nipende kusema kwamba kuna issue ambayo nimekuwa nikisikia mwenyewe binafsi. Kama nyinyi mtakuwa mmeisikia basi sawa, lakini mwenyewe binafsi nimeisikia katika videos kwamba muda na rekodi na kuwa nasikia sound ipo clear, lakini nikishamaliza nikija kuplay ile playback ambayo nakuwa nimerekodi, program ambayo naitumia kurekodi ambayo inafahamika kama Camtasia, ambayo ni hii hapa chini naendelea kurekodi, inakuwa ina noise fulani hivi kama SS fulani, yani S inakuwa imeongezeka. Kwa hiyo mtanisamehe sana kwa sababu natumia hiyo program, japokuwa zipo program nyingine lakini ni za kulipia. So kama mnatamani nitengeneze content ambazo ni nzuri zaidi, basi mnaweza mkanitafuta alafu mkatoa mchango wenu ili nikaweza kununua program nyingine ambayo ni professional zaidi kwa ajili ya kurekodia, ili tuwe tunapata sound ambayo ni nzuri. So kama utaguswa, basi unaweza kunitafuta katika namba ambazo unaziona hapo katika screen. Lakini kwa sasa tuendelee na project yetu ambayo ilikuwa ni kwenda kufanya mastering. Sasa kutokana kwamba nimesha export na nilicho export ni hichi hapa. Sasa hapo nitakuja hapa katika project. Hapa nitaandika Chris Mwana. Wimbo unaitwa Tunacheka. Tunacheka. Kisha baada ya hapo nitasema okay. Inakuja project nyingine, inakuja view nyingine ambako hapa ni sehemu ya kufanyia mastering. Sasa nitarudi huku katika project yangu ambayo niliexport, alafu nitaidrag ije hapa. Kisha kwenye maradhi wendo tiba, tena tabibu hodali kabisa na moyo shaiba. Okay, sasa mixing approach yake ni vile vile, I mean mastering approach yake ni vile vile kama mastering, mastering approach yake inakuwa ni vile vile kama mixing, isipokuwa hapa tunakuwa tunafanya wanasema subtle changes, yani unagusa sehemu ndogo ndogo lakini ukiwa unategemea kupata matokeo ambayo ni makubwa. Na mara nyingi tunakuwa tunatafuta hapa mziki uwe na panchi, uwe umejaa, lakini kingine uwe na sauti kubwa. Sasa cha kwanza kabisa kabla ya vyote, nitakuja hapa juu nitachukua EQ. Sasa hapa nitatumia fab filter kwa sababu napendelea zaidi kutumia parametric katika mastering, kwa sababu hapa tunakuwa tunafanya mabadiliko madogo tu lakini tupate matokeo makubwa. Sasa tasema fab filter Q hapa. Sitaki upate shida, na ukishiwa vocha kwa simu webipu nitapiga. Tutaondoa mpaka 20 kwa sababu panakuwa hakuna chochote huku nyuma. Kama unavyoona hapo hamna kitu. Acha nisimamie basi keli na pancha nishaziba. Na usiku ni makocho kocho, tukisha shiba mapocho pocho, na nikilala kuje kwa ndoto, unipe balidi joto joto. Mwisho paya ibu,
tunacheka. Wanakonda kwa wivu, tunacheka. Maneno kwetu sikitu, tunacheka. Wanatibu watibu, tunacheka. Oh, ya ibu, tunacheka. Wanakonda kwa wivu, tunacheka. Maneno kwetu sikitu, tunacheka. Wanatibu watibu, tunacheka. Cheka ni cheke, kazi ambavu kipenzi yoyo. Wanaumia mioyo. Sina makeke. Wanatusemea uchuro. Kama unavyoona hapo napunguza, lakini sipiti, yani najitahidi nisipite negative 1. Yani napunguza kidogo sana, kwa sababu ukipunguza sana hapo unakuwa una affect mziki mzima kwa ujumla. Kwa hiyo jitahidi, kama una cut basi usikati sana, na kama una boost basi usiboosti sana. Sasa baada ya hapa nataka niweke hii ni inaitwa ni nini, Saturn. Kwa midomo ya penzi yalifiki kesho. Wanakesha na vitaulo, kufuta sura zao wafanane na Mobeto. Twende Dubai, ufurai, nataka Okay, tunaanza na hapa. Nataka niongeze mtufanye niongeze ngapi, 1.5. Hapa niongeze 1. Hapata nikiweka 0.5 sio mbaya. Lakini presence nataka iwe 2. Kitu tunacheka. Wanatibu watibu tunacheka. Mwisho mbaya ibu tunacheka. Wanakonda kwa wivu tunacheka. Maneno kwetu sikitu tunacheka. Wanatibu watibu tunacheka. Oh, mwisho mbaya ibu tunacheka. Wanakonda kwa wivu tunacheka. Maneno kwetu sikitu tunacheka. Wanatibu watibu tunacheka. Bali di joto joto. Mwisho baya ibu tunacheka. Kiwa nirudishe pale pale kwenye 0 na hapa iwe 0 na dili na hapa. Sobaya ibu tunacheka. Wanakonda kwa wivu tunacheka. Maneno kwetu sikitu tunacheka. Wanatibu watibu tunacheka. Mwisho baya ibu tunacheka. Wanakonda kwa wivu tunacheka. Okay, baada ya hapa nitakuja nitaweka nitumie hii. Maneno kwetu sikitu tunacheka. Wanatibu watibu tunacheka. Oh, mwisho baya ibu tunacheka. Wanakonda kwa wivu tunacheka. Maneno kwetu sikitu tunacheka. Wanatibu watibu tunacheka. Oh.
nataka niweke tena ngoja niweke multibendi. Naweza nikaweka hata hapa multibendi compressor ambapo napenda kutumia linear phase linear MB. Ah, nimekosea kuandika. Hii hapa. Maneno kwetu si kitu, tunacheka. Wanatibu watibu, tunacheka. Oh, mwisho baya ipu, tunacheka. Wanakonda kwa wivu, tunacheka. Maneno kwetu si kitu, tunacheka. Wanatibu watibu, tunacheka. Cheka ni cheke, kazi ambavu kipenzio. Baada ya hapo, buchini huko kwanza niweke LO3 ambayo LO3 hii hapa. Oyo, wanaumia mioyo. Sina makeke, wewe ni damu na mimi moyo. Wanaona choyo. Wanatusemea uchuro kwa midomo ya penzi yalifiki kesho. Okay, sasa hapa nataka niongeze Maserati. Maserati hii hapa. Nitakuja hapa katika master. Wanakesha na vitaulo kufuta sura zao wafanane na Mobeto. Twende Dubai ufurai, nataka udeke deke chumvi na chai ukikinai pamoja usiviweke. Na usiku ni makocho kocho, tukisha shiba mapocho pocho. Na nikilelo kuje kwa ndoto, unipe balidi joto joto. Mwisho baya ibu, tunacheka. Wanakonda kwa wivu, tunacheka. Maninai pamoja usiviweke. Na usiku ni makocho kocho, tukisha shiba mapocho pocho. Na nikilelo kuje kwa ndoto, unipe balidi joto. Sasa nasikia hai imekuwa ni kubwa, kwa hiyo nitakachokifanya nitarudi hapa, nitaanzia hapa, punguze hapa iwe 0.5. Alafu nitakuja na huku tuseme 1. Alafu hapa tu play kwanza. Joto joto, mwisho baya ibu, tunacheka. Wanakonda kwa wivu, tunacheka. Maneno kwetu si kitu, tunacheka. Wanatibu watibu, tunacheka. Oh, mwisho baya ibu, tunacheka. Wanakonda kwa wivu, tunacheka. Maneno kwetu si kitu, tunacheka. Wanatibu watibu, tunacheka. Cheka ni cheke, kazi ambavu kipenzi yoyo. Wanaumia mioyo. Okay, hebu tujaribu kuweka inaitwaje ile dieza. Dieza. Sina makeke, wewe ni damu na mimi moyo. Wanaona choyo. Hapa, hebu tuende mpaka naisi mpaka 10,000. 1, 2, 3, 4. Wanatusemea uchuro kwa midomo ya penzi yalifiki kesho. Wanakesha na vitaulo kufuta sura zao cha kwanza. Lakini cha pili, bezi na yenyewe imekuwa ni kubwa, kwa hiyo tulichokifanya hapa ambapo tuliongeza mpaka 3, hebu tushushe mpaka 1.5. Alafu unae tumpe 0.5. Wafanane na Mobeto. Twende Dubai ufurai, nataka udeke deke chumvi na chai ukikinai pamoja usiviweke. Na usiku ni makocho kocho, tukisha shiba mapocho pocho. Na nikilelo kuje kwa ndoto, unipe balidi joto joto. Mwisho baya ibu, tunacheka. Wanakonda kwa wivu, tunacheka. Maneno kwetu si kitu, tunacheka. Wanatibu watibu, tunacheka. Oh, mwisho baya ibu, tunacheka. Wanakonda kwa wivu, tunacheka. Okay, sasa ambacho nimekigundua hapa ni kitu kimoja.
japokuwa katika arrangement huku tumeshamaliza. Ila kama we ni mtu ambaye unapenda mziki ambao high inakuwa ni kubwa, basi unaweza ukaachia hapo hapo. Lakini kama high inakuwa inakukera, basi inakupasa kurudi tena nyuma kule kwenye project, ambako tukisema turudi hapa, tunarudi tu hapa pap. Hapa tutakuja katika chorus. Mwisho baya ibu tunacheka. Alafu itabidi tupunguze kidogo. Cha kwanza tutakuja hapa katika reverb, tutapunguza hii hai ambayo tulikuwa tumeongeza hapa, tutashusha. Wanakonda kwa wivu, maneno kwetu si kitu, tunacheka. Wanatibu watibu, oh, mwisho baya ibu tunacheka. Wanakonda kwa wivu, maneno kwetu si kitu, tunacheka. Wanatibu watibu, oh. Okay, naona kama hiyo tayari inatosha. Sasa tutakachokifanya manake ni kuexport tena project, ambako ukiexport ikitoka itaenda ku replace kule ambako ume export, automatically itajireplace mpaka na huko kwenye project. Kwa hiyo manake ukirudi katika project hapa utakuta project mpya ambayo umeshaifanyia tofauti kidogo kule katika mixing, alafu utamalizia, au kama utakuwa umeridhika na matokeo, basi unaweza uka export moja kwa moja. Sasa kiufupi hivyo ndo namna ya kufanya mixing ya project, kuanzia katika beat mpaka katika vocal mpaka na mastering. Sasa kama utakuwa na swali lolote lile, basi usisite kuniandikia katika comment section, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, basi subscribe bila kusahau kutana na post notification ili uwe wa kwanza kabisa kupokea ujumbe pale ambapo nitakuwa na post video mpya. Lakini kwa wale ambao mnahitaji samples, mnahitaji plugins au mnahitaji mafunzo binafsi, namba zipo hapo katika screen, mnaweza mkanipigia wakati wowote na mimi nitajua namna gani ya kuwasaidia. Mpaka wakati mwingine, mlikuwa na mimi Dundo wa Mike, kwaherini.